engineer. Kazi tu. Kazi tu bwana. Hii maisha yote tutalea kweli? Ah, hii lazima tutoboe. Eh, hii mtoboe. Hii maisha lazima tutoboe. Sasa huko nimeye kuna kaa kubaya. Hii tangengana tu. Bora maisha. Ngana tu bora maisha. Bora tupate unga pa. Inaona vizuri? Kabisa. Maisha ni ngumu bwana. Alafu wote ukienda kupeleka pesa maraya, utakuwa ni ujinga mingi sana. Ujinga mingi sana. Alafu wengine wanatumia wakijua kutoka. Eh, ati nitumie ati babe, nitumie 500. Na wewe ujinga yako. Kwa namba gani? Ni kitu gani? Mbona vinatoa moshi? Sisikia kupigwa kitu. Eh. Kio hii sasa. Eh. Na hii moshi? Ndio kupigwa. Hiyo ni dawa ya homa. Kabisa. Eh, sasa hii bao si zikupa mtu hivi. Kuna kitu hapo mazi na mna gani? Kai, ya uke ya duke jini. 1150. Masema nipime 1150? Sasa mwenye atakuwa naosha, anaogea huku, atakuwa nasikia aje. Kaski harati. Nimesha kidogo hivi. Ile vile vipte. Kama ni ile vile hivi. Ah, hata ile vile 50. Mungu tusaidie. Atakula hizi nitarua yeye. Iko sawa? Iko sawa. Wa. Hiyo karibu iwake moto. Utaweza kuchoma peke yako? Lakini nikusikie. Aya ngengana, hata mwanaume ni kujika, ni kwa uka. Ijichoma di ukajua, leo ni hii. Unafinya vizuri, unafinyaga hiyo? Kufinye, inga za itakonta kufinye. Nikuja ni kuchomole. Watu watupe kazi, watu watupe kazi. Wabu wambia hapo bwana. Kujenga si kujenga tu mazee. Wabu wambia. We ni injinia bwana. Hii, sikia ni eti ni puramba. Puramba si puramba. Puramba ni kufanya kazi safi. Kanisa. Watu, ukitaka kufanyiwa kazi yako, kuwekewa. Kuwekea nini, wabu wambia unawekea. Unawekeaga nini. Watakagi mchezo. Ayo maji ni wai. Maji ni wai. Tupee kazi bwana tuwafanyie. Siku mia tu hapa. Siku wanaona tu mkicheka cheka. Tupeeni kazi bwana. Ukitaka kukiwa shawa mzuri, unaoga ukijiona. Kabisa. Ukitaka kukiwa choo, kitu mzuri mzuri. Tuko hapa tu tutakuwekea. Usichukue tu pramba na huko atijunasikia ni pramba kwa jina. Si tunaingia mpaka huku ndani. Na tu na wasiwasi. Kung'ang'ana tu. Kwani ni kesha?